Welcome, ladies and gentlemen. Thank you so much for your great support, always. I'm so grateful for your continued support to this channel. Thank you so much, ladies and gentlemen. Now, the Member of Parliament of Manyata Constituency, Embu County, is coming out to spill the beans. Is now coming out to allege that let not Cecil Mbarire, the governor of Embu County, lie to William Samoei Ruto. The Member of Parliament of Manyata Constituency, who is coming from Embu County, is alleging that those who heckled and booed William Ruto, they were not mobilized, they were not transported from any location, but these are residents coming from Embu who many times they have come out to tell the governor themselves that the health issue is a big problem in Embu County. The issue of affordable housing is a big problem in Embu County. So the Manyata Member of Parliament is coming out to say that it is the governor of Embu County, Cecil Mbarire, who is misleading William Samoei Ruto in some issues where they don't want to say the truth. The Member of Parliament is saying that just the other day, Cecil Mbarire came out begging for forgiveness because the health sector was not working in Embu County. And so to leave President William Ruto to come out and tell the people during that church event at Embu University that SHA and she is working, it was just a setup, according to the Member of Parliament, because he's claiming if Cecil Mbarire knew that health issue is a big problem in Embu, he could have not left William Ruto to talk about the SHE and SHA that was successful in Embu, which it was not true. The same to affordable housing. So hii maneno mnaambiwa that some individuals like Rigathi Gachagua or Uhuru Kenyatta ati wametransport watu kutoka other counties kuja Embu, the Member of Parliament who is coming from Embu County, Manyata constituency, is saying it is not true. Those members of parliament are residents who came there on their own and coming out to heckle William Ruto. It was true that William Ruto and his government are failing. In other words, this member of parliament is approving that several members of parliament in Mount Kenya region, they are even terrified to defend William Ruto. I want you to listen to the member of parliament of Manyata constituency. But before we do, as you always do, ensure you like the video. When you like the video, you automatically support the work that I'm doing in this channel. Because sometimes you watch the video and you forget liking the video. So this is just a reminder. As you watch, ensure you like the video. Let us listen to this member of parliament. The governor of Embu is fully responsible of the president being booed in Embu. Yeye ndo anafaa kujibu hiyo maswali. Kwa sababu Rais alikuwa anaendelea na speech yake vizuri sana. Alikuwa anaendelea na hiyo na watu hata wanafurahia, wanashangilia. Until akamention matters ya healthcare. Na healthcare in Embu kwa sababu iko na mashida. Na yeye governor mwenyewe alikuwa ameapologize a few days before. Alikuwa amesema pole kwa sababu healthcare ifanywe. Wakati Rais alimention maneno ya healthcare, watu awangezuia. It's a emotive issue in Embu. Kwa hivyo watu wangezuia ku express their displeasure. Na mimi niseme healthcare yetu wakati president alitaja ndiyo maneno ilienda vibaya. Kwa sababu the healthcare is not working. So next time na nataka kusema the governor should stop misleading the president. Akisema kuna watu walimobilize watu kufanya kelele kwa kanisa. It is a total misleading. And kama hao ndio watu Rais anasikiza iko shida. Because kama mtu hawezi sema ukweli, aseme healthcare ukiguza Embu,
watu wanaruka, then we have a problem. And Rais, tafadhali, don't be misled. The issue on matters health in Embu is what made people of Embu to express their displeasure. Na hiyo ndiyo kitu ambayo ilifanya watu waweze ku actually kuchemka kidogo. Na niseme, I wonder, over 43,000 people walikuwa kwa event. Nani huyu ako loaded hivyo kumobilize 43,000 people kuchia wengine na kujia wengine? It's not making sense. Wacha watu waanze kuongea ukweli katika siasa. Na ni muhimu sana tusilete maneno yenye inafaa kuangaliwa na uongozi kama maneno ya kuongeza improvement ya uongozi wetu kama maneno ambayo inafaa kuleta siasa. Na watu wakisema somebody like Mukunji can mobilize. Kumobilize watu 43,000. Kwa nini niko na pesa mingi aje? Hata nafaa kuwa naitisha kiti ya urais basi. Na kwa nini ni mobilize watu wenye hata waitishi nafasi mimi nionge? I did not speak. I totally did not speak in the event. At least wangesema Mukunji aonge. Kama nilikuwa ni mimi nimewaleta. So it is unfortunate that badala ya watu kuangalia. Na hakuna hata ushetani hapo, hakuna shetani ashindwe. Hii ni maneno ya healthcare system yenye haifanyi kazi. Rais akaguza hiyo kama ajui vile ni live wire kule Embu. So na maneno ya healthcare ya Embu lazima ikue improved ili rais asikue embarrassed tena kwa event. Na ni vizuri sana kuhakikisha tumeambia rais ukweli. Rais, wale watu unasikiza Embu pale, sometimes are misleading you. Kwa sababu mtu akikwambia ni watu waliitafutwa wakuje wapige kelele, then huyo ni mtu mwenye. Again, on the side of Cecil Bayo, she's coming out to tell their people that, oh, there's a road that we are building. There's a market we are building of 800 million Kenya shillings. We don't want to be in the position because these roads, markets will stop. But for us to have this market, roads, we must be in William Ruto's government. Is that the right trajectory and the motive of Cecil Mbarire to come out to say that is the reason why they should not heckle William Ruto? But then themselves, they are wasting William Ruto. They don't want to tell William Ruto the truth. And that is why when you see a member of parliament coming from Embu telling the truth, it is the truth. That is something that is on the ground. I saw some people saying, nasini watu Rigathi Gachagua alikuja nao. See watu Rigathi Gachagua alikuja nao. William Ruto has failed. Now my MPs wanawadanga. In fact, as you speak, our MPs unaona wapi? Unaona wapi? Listen to Cecil Mbarire. Serikali ya UDA, kwa sababu tulichaguana na kile tunataka ni barabara, ni maji, ni hospitali zetu zitengenezwe, ni watu wapate pesa kwa mfuko. Kwa hivyo hiyo miaka tatu imebaki. Kazi yetu ni kushikilia mheshimiwa rais, kushikilia deputy wake Kithure Kindiki, kuhakikisha maendeleo imefika hapa Embu. Tumekubali hivyo watu wa Embu? Tumekubali. Na tunasema viongozi wale wameanza kuleta vita Embu County. Na siasa baya ya Embu County. Embu County are peace loving people. Sisi si watu wakuwa tuna hata adabu mbele wageni. Sisi ni watu wangwana. Kwa hivyo mwache kutupotosha, yule ambaye amechoka, akae kando, sisi tuendelee na nini? Na kazi. Na tunajua serikali kubwa ya William Ruto, iko na mambo mingi inatuletea. Soko tuko na nane ambazo zinajengwa sasa hivi. Soko nane. Moja ikiwa kubwa sana pale Embu ya 800 million. Sasa, tukiambiwa tutoke serikali, ati sijui nani ameguzwa, tutapata ya manufaa kutoka kwenda nje ya serikali kweli? Sasa mimi nataka kuomba watu wa Embu tushikane. Na hata kama kuna mahali serikali imekosea, tutawakosoa. Na tutawaambia ni shida, kama ni sha shida yake iko wapi. Na jana tumeenda na mheshimiwa rais kule level 5 na akauliza maswali, akaongea hata na wagonjwa,
akauliza wale wanafanya registration, tukamwelezea shida mahali ziko na nataka. So I think if this is how William Ruto together his members of parliament are going to continue, then their doom is already there. They are doomed. Because sometimes when you listen to this William Ruto's team, they don't know even what they're saying. And by the way, let me tell you, if William Ruto will not listen to the people, CMPs ndo walimweka pale, ni hawa wananchi ndo waliweka ama MPs kwa hizo viti, na ndo wakaweka William Ruto. Vile walifanya, sijui walifanya nini, waliiba kura nini, Chebukati akawa declare, but the truth is, it is the people who installed them there. It is the people who installed them there. If they are not going to respect the people, William Ruto is going home. In fact, his days are numbered. It is just when, where we are waiting for William Ruto to be kicked out. Because he's a man that does not want to listen to the people. And again, these leaders are lying to William Ruto. And that is why the same thing happened during the finance bill 2024. Ama mpizo walikuwa na ground iko chonjo. Oh, iko chonjo. Wakati walisikwiziwa, William Ruto akawithdraw the finance bill. Walikuwa wapi? Kila mtu alikuwa njia yake. Hata walikuwa mogopa. As we speak, those members of parliament from the mountain, hata wengi wao taki, wakina nini nyora wata atembeni na William Ruto. Umewahi muona? Watembeni? Waliacha? Kwa sababu William Ruto has failed. Mbona watembe na reject? Ladies and gentlemen, what do you think? Drop your opinion at the comment section below. Otherwise, thank you so much because of your great support. Please consider subscribing, liking, commenting, and sharing this video. Bye-bye till you meet in another video.